Bana, mambo vipi mtazamaji wa SYLI Classic? Thank you, tutakuwa fresh sana. Asante sana na karibu sana mwanafamilia wa SYLI Classic. Msaidie mshikaji wako kama bado hajajiunga nasi aweze kusubscribe, kulike na kucomment, itakuwa bab kubwa, si ndio Yes, nikwambie tu kitu kimoja kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya wanasimba na tuliona vile ambavyo Simba walifanya na nini katika upande wa michezo, inamaanisha na Diamond Platinum alitoa ngoma ambayo inazungumzia Simba, ambayo ina mahadhi ya singeli, muziki wa singeli, kisingeli fulani hivi fresh na mambo yakawa mazuri sana, si ndio? Na tukaona Diamond akaenda kupiga show akiwa na helicopter na baadaye akamaliza akaamsha na helicopter yake na nini, mambo yakawa fresh sana, si ndio? Lakini kilichokuja kutustua, tumeonekana kuna wawili hawa kati ya Diamond Platinum na Harmonize aka Konde Boy, kuna kaushindani fulani hivi tena kakubwa kidogo, ambako hatujui kama inaweza ikawa ni impact ya kufikisha muziki wa Bongo Flava ama inaweza ikawa tu ni makelele ya Watanzania ambavyo sisi tumezoea, si ndio Yes, unaweza drop comment yako. Sasa kwa haraka nikikufikishia hili ambalo limefika hapa mezani kwetu leo ni kuhusiana na Harmonize. Kama lisali moja hivi amepost ambayo ina posters yake nzuri tu ambayo imetengenezwa vizuri na rangi za wananchi, na maanisha Yanga, lakini kuna helicopter katika hiyo picha, si ndio? Na caption inasema hivi: ready for my sound check today, saa 4 kamili Mkapa Stadium, si ndio? Sasa tujiulize kwa haraka na maana Diamond yeye alienda kupigia show helicopter, lakini leo bwana ndugu yetu bwana Harmonize upande wa pili yeye ameamua kuifanyia sound check. Patamu hapo. Unaweza drop comment yako, nini ambacho kinaonekana. Kama unavyojua ni Harmonize ni zao la Diamond Platinum na tunajua watu wengi, lakini kwa hili inafaa pia nalo tuweze kulizungumzia ili watu waweze kujua nini ambacho kinaendelea. Sisi hatuna budi kukusogezea hili hapa ili naweze kujua nini ambacho kinaendelea, ama uweke maoni yako nini ambacho wewe unakiona kinaweza kuendelea, si ndio? Lakini pia kuna comment hapa, kuna watu wanaandika jeshi tuue, sijui nini wakomeshe, sijui inakuaje. So kwa haraka unaweza kuona kama bwana Harmonize bwana kama ana panic hivi, kuna vitu anataka avifanye hivi kama amevipanikisha hivi, hatujajua, si ndio Yes, wanangu, wana Simba, wana Yanga na watu wengine wote, mnaweza drop comment yenu hapo ili tuweze kuona nini ambacho kinaweza kikaendelea. Yes, kupitia SYLI Classic pale Instagram, SYLI Classic hapa YouTube, lakini pia msanuaji wako mimi naitwa Jamal J Waladha wa Mikandamizo Instagram nasomeka @J Waladha. Mwanangu ambaye anaandaa mapropocho yote anaitwa Kasa Inc. Karibuni sana mwana familia wa SYLI Classic, sisi tunakupenda sana. Yo, we out.